Yes. Ni ndani ya Jomo Kenya Radio City na chemchemi ya ukweli nene tuti haleluya. Now, sijafanya mazoezi kwa siku nyingi. Ndio nimeona. This is serious. So, you sasa. Sendeni wewe na watu wako wenu. Mimi naitwa Jorida Ndai. Are you serious mwana? Yes. Nitakuwa mtaani kila ndalana kila mahali. Wewe sasa unataka mapolisi watu wanipigie simu sasa what do I tell? Ah, wapi inspector mwana bado itaendelea. Yes. Lakini Radio Citizen. Eh, hiyo nimefunga chapter. Kai. Kai. Mwana. Usipanic, najua umepanic. Iko hivyo lakini ndio hivyo nitafanya. Alafu nimalizane na mwana. Leo ni siku yako ya mwisho. Yes, leo ni this. Lakini tarehe 30 2020 nikupumzika tu. Hujakosewa. Ah, sijakosewa na mtu. Na hujakosea mtu. Si nimekwambia nitakuwa nakuja hapa salamu. Hata ukitaka mwezi ujao nikuja hapa tusinde na wewe na niende. Okay. Yes. Sina ubaya. Inspector mwana the high hem lakini hata sina la kabisa. Kwa nini kaka? Tena mtu anaweza change mali alizaliwa. Akuwe wakina wengine. Ile mnaitaka aje? You see, that's why wazungu wanasema kwamba you can change your friends, yes, but you cannot change your relatives. Because you can choose your friends, but you cannot choose your relatives. Wewe unajua ujui kwa nini nasema hivyo? Kwa nini unasema sio niambie? Ningetaka kuwa mjukuu wa kina Koinange. Jeff. Hey. Jeff huyo Koinange. Yes, wewe una wajukuu wao wamekuwa bilionea. Jeff Koinange, oh my. Hey, oh my. Kina kina wajukuu wao, ngoja nikwambie wajukuu wao. Ujana kwa ngachati. Nimeona. Wamekuwa bilionaires. Sasa nitakutembea. Na mimi nimefanya kazi hapa miaka ngapi? Sasa nikuulize. Wao wamefanya kazi wapi? Nikuulize. Ah, mimi nataka kuwa wao. Nitakutembea tu mwana. Mwana. Nani alikana Yesu alikuwa na nani? Eh, Petero. Huyu hata si Petero. Mara tatu. Huyu ni Petero. I told you you are the honey cake in my juice. But I just heard you say Jerida is a yombo yombo. No. A few days ago. No, please. Sikukua wewe. Give me a break. Nilikuwa nani? Oh, si mimi. Nilikuwa nani? Ni mtu tu aliongea. Okay, mwala. Yes. Si mtu na msimam ati Jerida ni bypass. Hey. I can't wait to kitu yangu. What? Oh, mako. Hapana, hii ni FC nzuri.